Wakenya wenzangu, nimekuja mbeleni leo kumpatia habari kwamba COVID-19 imetuleta kwa shida. Imetufikisha tunapika ugali kwenye kandoli. Kwa hivyo utatumia kandoli zingapi ndio ugali wako hivi? Sisi maskini tutaendelea kuteseka. Ile hali matajiri nao wataendelea kupata utajiri wao kupitia hii janga la corona na COVID-19. Sisi maskini ukienda hospitalini itabidi wewe umepoteza maisha juu kwa sababu hauna ile afya. Yaani hauna ile afya na ile chakula ya muhimu unafaa kukule ndio hali ndio uweze kushinda hiyo COVID-19. Mimi nahimiza maskini wenzangu kama na keep distance, mu keep distance ya 2 meters away. Kama ni sanitizer, tutembee na sanitizer kwa mikono. Kama ni mask, tuvae mask. Tuzungumzie matajiri makuja kutoka kwenye shida. Ni sisi wenyewe tutakuokoa. Hakuna tajiri mwenye atatoka huko akuje kwa nyumba yako, akiona unafikia ugali kwenye kando na kuokoe. Kama ni kunawa mikono, tunawa mikono kwenye sabuni na maji moto. Tuzungumzie ile ya barabara ya government. Tuzungumzie hiyo. Sisi maskini tutatoka kwa hiyo shida kupitia tu uunganishi wetu na hali yetu ya maisha. Hivyo ndio ninasema kwa matajiri waangalie maskini. Asanteni.